Yani ninachokipendea kule. Niongea na simu. Hello, mpenzi wangu. Nipo njiani, ndo nakuja. Siwezi kuchelewa. Sawa, nakupenda mpenzi wangu. Ndio. Ninachokipendea kule mtaani ni kwamba serikali za mitaa wamejitahidi, kila barabara wameweka lami. Kwa kweli. Kwa hiyo yani kwa kule unaishi mtaani kwanza? Kinondoni sasa hivi. Kinondoni lami. Yaani ile lami nikwambia imependeza paka mpenzi wangu kaisifia. Maana hata viatu vyake vile akivaa sasa hivi hata chafuki kama zamani. Sasa hivi akitapotoka naudi vile vile. Mpenzi wangu kaisifia sana ile lami. Kaipenda. Kapenda sana. Amejitahidi. Kapenda mpenzi wangu ile lami. Mwanangu. Yaani wewe unatakiwa uhamie ile mitaa ya kwetu kule. Kwa sababu kule lami uhakika umeme haukatiki katiki, maji hayasumbui. Ah, kota za jeshi. Ndio maana nakwambia inabidi uhamie kule. Afu pia pale mtaani mademu wapo. Mtaona mademu? Mpenzi wangu. Mimi naweza nikamia lakini mpenzi wangu zeni kama atapapenda. Mtaa mademu. Hapendi hata mashoga wale. Mashoga mademu. Hapendi. Hawezi yani, hawezi. Kwa ndio hivyo. Afu issue ya kodi Kitonga. Yes. Kodi shingapi kule? Master 120,000. Wee. Na yani manake ni master afu kuna kaji. Ah, wewe nitafutie. 120,000. 120,000. Ah. Mpenzi wangu hawezi kukaa simia 120,000. 120,000. Ninavomjua mimi mpenzi wangu. Bro. Bro. Mimi mpenzi kwa nyumba nzuri lakini hawezi kukaa. Mpenzi wangu mimi sidhani. Amezoea kukaa nyumba 200,000, 300,000, 300,000. Mwanangu hivi unashukia wapi? Mwangalie wewe. Sweet talk. Kini mpenzi wangu hawezi kukaa simu kama hizo. Mwanangu. Kwa hiyo hapo ina maana mimi nitacheki tu nani nitakupatia namba ya dalali ili nipatie namba ya dalali ndio mchongo. Mimi na mie tu. Unataka dalali? Ngoja, unataka dalali? Ngoja mpenzi wangu, mbona ngoja mpenzi wangu mimi ana madalali. Unataka namba ya dalali gani? Naweza nikampigia. Ngoja. Baby, mpenzi wangu. Ngoja mpenzi wangu. Wanataka dalali. Yes, hello baby. Hello mpenzi wangu. Niko meeting, na kucheki mda simu. Kwenye boda boda. Ni meeting. Yes, yes sir. Yes. Hali ya mbaya. Yeah, naona.